Hii wanakuja kuanza ngomba hii ni kijana huyu George Maura. Anaangalia huku na huku. Anaambia twende kwa kijana Samir. Samir anaangalia huku na huku kwa kijana Wanjala. Wanjala anasema twende kwao. Huko mdoko kwa kijana kwa Dorek. Dorek kwa kijana Chui. Chui anaangalia huku na huku. Anajipinda kama upinde kumpita Petra Pass nyere kwa Isco. Isco kwa Zoku. Zoku kwa kiangalia huku na huku. Pembezoni kushoto kupata kijana Herrera. Herrera kwa Zito. Zito kwa kisanduku pale. Chenga kwa jinalia. Ya pili. Mavo kichwa kinalia kwa ni mimi wako Papa Waswa, nikiwa na kijana mwenye uzoefu Papa De Samist, tayari kukuletea makala ya the 2020 Cultural Week kuanzia 17 hadi 22 ndani ya the University of Kabianga. Tukutane Kabianga.